Serikali inapania kusafirisha mafuta ya Turkana hadi Mombasa kuanzia mwezi Mei mwaka huu katika jaribio la kwanza la mradi huu. Mpango huu unalenga kuchunguza iwapo mafuta haya yatapunguza ubora wake itakapofika Mombasa, ikizingatiwa itakuwa ikipitishwa katika sehemu yenye nyuzi joto tofauti tofauti. We're going to have a production facility on site. So as soon as it comes out from the well, it's going to hit the separator. The separator separates gas, water, and oil. So the oil, we tuck it over here, water, it goes to the water tank or it goes to a pit, and then we didn't have much gas. Kwa sababu ya ubovu wa barabara ya Kitale kuelekea Lodwar, ambayo mafuta yanatarajiwa kupitishwa, serikali inakarabati barabara hii ya kilomita 700 kutoka Leseru hadi Lokodok ili kurahisisha uchukuzi. Shughuli ya uchimbaji mafuta imekamilika katika visima vya Ngamia 8, Ekales na Amusing 1, na tayari zaidi ya mapipa 70,000 ya mafuta ghafi kutoka ardhini yamepakiwa kwenye matenki hapa tayari kusafirishwa. In here there is 30,000 barrels of crude, and I think there is another storage site somewhere else, so all together 70,000 barrels. Our target has always been to ship it by June. So whether we start shipping it in April or we start shipping it in May, the aim is just to get it there. Ripoti ya kusafirishwa kwa mafuta imezua hisia mseto haswa kwa wakazi wa Turkana, ambao wanahisi huenda wakakosa kufaidika ipasavyo kutokana na kupunguzwa kwa fedha ya mgao ya jamii ya Turkana. Pingamizi yetu ni upunguzaji ya rasilimali ya percentage ambayo ingekuja kwa serikali ya county, ambaye imewekwa capping mpaka imekuwa bure kabisa. Imetoka kule juu pesa mingi matrilioni ikakuja bilioni 22. Wataalamu wanasema mapipa 2000 ya mafuta ghafi ya petroli yatakuwa yakisafirishwa kwa malori kila siku kutoka hapa kuelekea Mombasa, na wakazi wa Turkana hasa vijana huenda wakafaidika pakubwa na mafuta haya, kwani nafasi za ajira zinatarajiwa kuongezeka. Talo have floated a tender for the transportation, and we've said at least 30% of that transport must be done by local communities. This is part of government's effort for local content. Miezi michache kutoka sasa, mafuta kutoka Lokichar Turkana inatarajiwa kusafirishwa hadi Mombasa kusafishwa. Kinachosubiriwa ni kuona iwapo mafuta ya Turkana itasalia kuwa baraka au laana kwa wakazi. Cheboite Emmanuel, Nipashe Wikendi kutoka Lokichar, kaunti ya Turkana.